Watu wa pwani watasubiri hadi siku ya Alhamisi kujua iwapo watapiga kura au la mwezi Machi mwaka ujao. Hii leo mahakama ya Mombasa imeshindwa kutoa uamuzi wa kesi ya MRC inayotaka uchaguzi usifanywe pwani hadi tetesi zao zikatakapoweza kuamuliwa. Mahakama hiyo imesema kwamba ukosefu wa nguvu za umeme wa hapo jana ndio ulionyima nafasi ya kutayarisha kikamilifu uamuzi wao. John Juma na taarifa zaidi. Wanachama wa MRC walifika mahakamani Mombasa kwa wingi tayari kusikiliza uamuzi wa kesi waliotaka tume huru ya uchaguzi IEBC isiandae uchaguzi pwani hadi tetesi zao ziamuliwe kwa njia afika. Kesi hiyo imekuwa ikisikizwa na miongoni mwa majaji Francis Tuyot, Edward Murithi na Richard Mwongo, lakini leo walishindwa kusoma uamuzi kamili wakitoa sababu kwamba tatizo la nguvu za umeme liliwanyima nafasi ya kutayarisha uamuzi huo kwa wakati unaofaa. Walipoondoka mahakamani, vinyo vyao vilikuwa wazi kusema kwamba pwani si Kenya. Waliokata kura ni wazalito wa pwani. Tetesi wanazotaja kuwa miongoni mwa mambo ambayo yamewasukuma kutojisajili kama wapiga kura. Katika maeneo ya pwani, kaunti ya Kwale ndiyo imesajili idadi ndogo ya wapigaji kura, hali inayoonekana kuchangiwa pakubwa na swala la kaunti hiyo kuwa ngome ya wanachama wengi wa MRC. John Juma, KTN, Mombasa.